Hujambo mpenzi mtazamaji, nafahamika kama Yahya Muhammad na mimi ni msanii, mimi pia ni mwanahabari na mwana filamu. Lakini leo nazungumza kama mwanakamati wa Mombasa Creative Hub. Na kubwa ambalo nimependa kuzungumza, sanaa huwa ni sehemu ambapo mtu anaweza kufanya biashara na akaweza kujitajirisha. Na tasnia hii inatenga mabilioni ya shilingi ambazo zinasaidia watu katika ulimwengu mzima. Lakini kitu kikubwa leo tungependa kuzungumza ni kuwa tunahitaji kukuza vipaji vya wale watu ambao wako chini. Kitu cha pili, tunahitaji kusaidiana. Kwa sababu tukiangalia soko la filamu katika eneo nzima la duniani, kuanzia yale mashirika makubwa kama Netflix na mengine, yanahitaji vipindi. Kwa hivyo tutashirikiana na wale watu na wadau wote kule nje kuweza kusaidia vipaji viweze kuinuka sawia na kujisaidia sisi wenyewe kuweza kupata kipato na ajira. Na pia yale matamasha, yani festival ambayo yatakuwa yakiandaliwa kila mahali, tungeomba pia tuweze kupata wafadhili ambao watasaidia Mombasa Creative Hub iwe ni hub ambaye itakuwa na hela za kuweza kufanya mahitaji yake. Na pia ungependa kujiunga na sisi, fuatilizia katika mitandao ya kijamii, uweze kuzungumza nasi ndani ya Facebook, Instagram na maeneo mengine.